giving them better salaries is not a favor. Yeah. It is a right. Yes. The SRC released a circular compelling all the county governments to pay teachers according to their qualifications. Yes. There is a salary structure by the SRC which must be implemented by the all public service boards. Nimeajiriwa na contract. Madam nakuuliza hiyo contract unatupatia tu mwaka mmoja. Ni inaonekana ni kama tutafutwa kabla tutimize miaka yetu. Tunakuuliza tu kwa utuonee huruma haki, utupatie hiyo tukienda huko tukilitaya. Madam huwa unatupatia pension. Tusiwe tunaenda huko nyumbani tunaenda kuomba wale wenzetu walikuwa tu ni wamama wa nyumba. Tafadhali twa kuomba uweze ku implement scheme ya walimu. Yes. Ili walimu. Walimu waweze kwenda nyumbani wakiwa na furaha, wakishangalia wale wanaenda nyumbani. Wale wanafanya kazi miaka yao bado iko. Washangilie wakifanya kazi na wafanye kazi yao kwa moyo mmoja. Are coming, Madam Governor. Yes. You are a loving mother. Yes. We know that you will listen to these teachers. Yes. But there are people who are surrounding you. Mm. Wamekata walimu wasikufikie. Yes. Wamekata walimu wasikufikie. Yes. But as a union, yes, we are going to lead them. Yeah. We will open your door, yes, and sit down with you. Yeah. Our Excellency the Governor, Wavinya Deti, we are proud for the good work that you are doing. But today we have come here as the union members to just plead with you that these teachers are doing a wonderful job, yes, laying a foundation to our generation. Yes. But, Your Excellency the Governor, we are pleading with you, implement the scheme of service. Yes. Mishahara yetu ni duni sana kulingana na kwamba kuna scheme of service ambayo yatakikana kuwa inafanyishwa kazi. Yes. Tulipokelea ujumbe kwamba kuna scheme of service inayohusu walimu, yes, na tukafurahia. Yes. Lakini ukweli ni kwamba haijawahi kuwa imefanyishwa kazi. Yes. Tunaomba governor, tafadhali sikia kilio cha walimu. Yes. Na ukisikia kilio cha walimu utakuwa pia umesikia kilio cha ule mtoto. Yes. Kwa sababu mtoto wa chekechea asomi ipasavyo. Yes. Kwa sababu watoto ni wengi, mwalimu ni mmoja. Machakos teachers are the most undermined. Yes. They are the most underpaid. Yes. They are the most overworked. Yes. And they are the most intimidated. Yes. We have come to bring to an end the intimidation of Machakos ECDE teachers. Yes.